hatutakuwa na nyumba nzuri sana baadaye, wakati ambapo uzuri wa nyumba hiyo kwenye msingi haujauwepo. Kama ndio tuko tunaanza, nafikiri sasa tutahitaji kuwa na kuweka uzito zaidi pale tunapoanza mwanzoni kuliko pengine kule mbele tunapokwenda. Kwa hiyo inaweza ikawa rahisi kukosa vipindi vingine vinavyokuja mbele, lakini kama nimepata kipindi cha kwanza kwa vizuri, ninaweza kuelewa nini inaweza kuwa hatima ya kile ambacho kimejengwa mwanzo. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanahuzunika sana nikitazama kwamba ama mimi ama watu tunakuja kwenye masomo alafu tukiwa tunaanzia katikati, kwa sababu lazima kutakuwa na hali ya kurudi nyuma tu. Kadri masomo yanavyokuendelea, unakuwa unakutana na vitu ambavyo kila ukijaribu kutafuta nafasi pa kuvipachika vinakataa kuingia. Lakini sisi hapa tuna mbaraka wa pekee. Bwana ametukusanya wote kwa pamoja, ni kama vile tunaanza mada hizi tukiwa wote hapa. Kwa hiyo hilo lenyewe linatoa matumaini mazuri. Somo letu litakuwa na kichwa pale tutakapoanzia, litakuwa na kichwa kinachosema, kama tajaribu kuandika hapa, ningeandika kama hivi: ningeandika hivyo. Halafu katika kichwa hicho tungekuwa na kipengele cha kwanza ambacho kinasema hivyo. Tungekuwa na kipengele cha pili kwenye somo hili kinachosema na kipengele cha tatu ikawa ni hitimisho la somo letu kwa leo kama tutafaulu, kinachosema kipengele kama tutafaulu. Somo letu kwa leo litakuwa limeishia hapo. Kwa hiyo nasema kwamba kitu kinapigiwa mstari zile hatujui niandiko wapi. Sawa. Watu wengi tunajua kwamba shetani alifanya dhambi, lakini watu wengi nikiwemo na mimi, kwa kweli nimekuja kujua baadaye sana kwamba ni dhambi gani shetani alifanya. Kwa hiyo naamini kule nilikotoka kwenye uelewa, yumkini wako wengi bado wako kule. Na kama bado kwa kweli kunakuwa na mtu bado yuko huko, ni vigumu sana kuelewa hiki ambacho tunashughulika nacho, kwa sababu msingi wa hiki wote umejengwa wapi? Kwenye hicho kitu hapo. Kwa tukijua ni dhambi gani ambayo shetani alifanya, tunasema Mungu yuko. Maandiko yanatuambia tusome waraka ule wa kwanza wa Yohana. Hebu tuanzie hapo pengine. Waraka wa kwanza wa Yohana, ni sura ya ngapi ile? Dhambi ni uasi. Ni sura ya 3. Mtu akisaidia kusoma.
Lakini sema sura ya 3 tusaidie mstari wa ngapi? Nasema kila atendaye dhambi afanya uasi. Sawa. Kwa kuwa dhambi ni uasi. Wanaosoma Biblia ya Kiingereza kama unaweza kusomea kuongezea hapo. Kuyarudia hayo maneno. Walio na Biblia ya Kiingereza. Kuna kitu hapo unasikia kinaongezeka hivi. Kuna matamshi, kuna kitu hapo unasikia kinaongezeka. Kuna kitu hichi hapa kinaongezeka. Ambacho kwenye Kiswahili pale sisi hatuna. Ambayo tungesema ni nini? Ni sheria. Kwa hiyo anatuambia hivi dhambi ni sawa sawa na nini? Kwenda kinyume na hizi. Si ni hivyo? Aha. Sasa kwenye Kiswahili anasema tu ni uasi. Hilo kule kwenye Kiingereza amesema ni uasi wa nini? Wa sheria. Kwa hiyo kila atendaye dhambi, Kiswahili ndio imeanza hivyo. Kila atendaye dhambi. Sasa kwenye hii kila na shetani anaweza kujumuishwa hapo au yeye anakuwa yuko tofauti? Anajumuishwa hapo. Kwa hiyo kama shetani pia anajumuishwa kwenye kila atendaye dhambi, kwenye hiyo kila kama naye anajumuishwa, maana yake sasa tunaamini kwamba shetani alivunja nini? Alivunja sheria. Shetani alivunja sheria. Sasa kwenye zile sheria ambazo sisi tunajua ni orodha ya zile ngapi? 1 mpaka 10. Sasa kwenye 1 mpaka 10 shetani alivunja sheria ngapi? Ambayo inasema kwa shetani alitengeneza mungu mwingine kule mbinguni. Eti miungu kwa hali ya kawaida huko sisi tunaelewa pesa, tunasema ni mungu pia. Eti anaweza kuwa eti haya tunasema bangili, hereni, ndio hivyo. Vile Bwana alipoambiwa kwenda kumtolea Mungu kwamba atoe miungu, aliondoa hiyo vitu akafukia chini ya mwaroni. Si ni hivyo? Na hajawahi kurudi kuvichukua. Kwa akaachana na hiyo miungu, si ni hivyo? Haya. Na sanamu na vitu vingine sisi ndio tunaelewa kwa miungu. Hiyo ndio kwa ujumla ambayo tunafahamu. Labda sasa kama shetani pia alifanya mungu wa namna wenye sura ya namna hiyo, au Mungu aliyemfanya shetani kule mbinguni sisi hakuwahi kutambulishwa kwetu. Mungu mwingine ambaye shetani nafikiria alimtengeneza kule mbinguni alikuwa ni alifanya moyo wake kuwa kama Mungu. Kwa hiyo alijitengenezea sanamu yeye mwenyewe moyo. Huyu ni maelezo anasema hapo na yeye kwenye amri ya kwanza. Mwingine anafikiri shetani alivunja ya ngapi? Amri ya 6. Ambapo usiue. Haya, huyu anasema shetani alivunja amri ya 6. Nafikiri akiongeza labda atafungu ile kwamba maana yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Sijui sasa hapo. Mzee hapa hapana, hiyo si kwamba alivunja, hiyo ni matokeo. Ni matokeo ya kuvunja amri ya kwanza. Ni matokeo ya kuvunja amri ya kwanza. Ambapo ni usiwe na miungu mingine. Sasa Lucifer naye alitaka kuwa Mungu. Okay. Kwa hiyo hapo kwa baada ya hapo sasa alipokuwa hiyo ndio hizo matokeo. Baadaye usiwe ndio matokeo ya kuwa alitaka naye Mungu. Sasa swali hili muhimu. Sasa naona tunapata majibu hapo, tunaendelea kila mmoja anachakata. Kuna mkono mwingine nilikuwa nimeona kwenye matuwazi hapa, tutakuja huko. Alivunja amri ya 10. Alivunja amri ya 10. Inayosema usitamani mimba ya jirani yako wala chochote alichonacho jirani yako. Kwa hiyo Lucifer kuna vitu alivitamani ambavyo yeye alikuwa hana. Alitamani kuwa na nafasi ya Kristo. Alitamani kuwa na nafasi ya Kristo. Unaona majibu yanaendelea kutokea. Haya. Sasa tunapata hapo tena. Sasa
kati ya sanamu na kutamani kuwa na nafasi ya Kristo, kipi kilitangulia? Na alitamani, alafu ndio akaitengeneza. Sisi sawa, basi tunaendelea. Mwingine bado anasema hapana, majibu kweli yametoka, yanakaribia, ila sio sana, sio sawa yanavyotakiwa. Mimi nikiangalia shetani hajavunja amri moja, amevunja yote. Ukiangalia karakteristiki yake yote sawa. Ukiangalia kwa kumwabudu Mungu amekataa. Ukija kwa kusudia uongo amesema Mungu ni takatifu. Ukija kwa tamaa ni tamaa. Ukija kwa kutengeneza Mungu amejikuza. Akawa na Mungu, akawa ni Mungu mwingine. Sasa ukifunja moja katika amri hizi zote amevunja yote. Sioni kama kuna moja kipengele muhimu ambacho amevunja, kwa sababu tuko hapa leo tukiwa Sabato. Sawa. Tunaabudu Sabato. Kwa sababu gani? Makanisa mengine anaabudu kesho. Sawa. Sasa wale wanaoabudu kesho, ina maana wanaita Mungu ile ambayo tunamuita, wanamuomba yeye, wanamwamini Yesu. Ila wamevunja amri hii, wamevunja moja. Si amevunja yote. Maandiko yanatuambia hivyo. Maandiko yanasema. Sasa mimi nikisimama hapa nasema shetani amevunja yote. Kwa hiyo tusispecify dhambi. Ikiwa niko hapa ninatunza Sabato lakini mimi ni msinzi, hivi naingia mbinguni kesho. Hayo pamoja. Sawa. Tunashukuru. Amri moja, amri zote zinavunjwa ndani ya amri moja, ni kweli. Lakini lazima uwepo mlango wa kuingilia. Hauwezi kutenda zote kwa pamoja kwa wakati mmoja. Sasa hiyo aliyoanza nayo ndio tunataka. Sasa amri ya kwanza. Usiwe na miungu mingine. Sawa. Kuna anayesema tofauti na hapo? Hapa mbele Amri ya 9, usimshuhudie jirani yako uongo. Huyu anasema amri ya 9, usishuhudie jirani yako uongo. Biblia inasema hivi. Na Isaya 14. Mstari ule kuanzia 12, lakini pointi iko kwenye 13. Anasema Yesu ulivyoanguka kutoka mbinguni. Sawa. Hii ni taarifa namna alivyoanguka nani? Shetani. Huyo shetani. Anasema, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Kwenye pointi, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho wa kaskazini. Sawa. Hii ni taarifa. Alitaka kuwa Mungu. Hii ndiyo ambayo ni jinsi alivyofanya, alivyoanguka ushetani. Kwa hiyo mambo mengine yamefuatilia baada ya hii amri ya kwanza kuivunja. Sawa, basi tunashukuru mpaka hapo. Ufunuo 12 fungu la kwanza na pili. Some hapo. Wale ambao bado tulikuwa tunanyosha mikono, endelea kutoa. Na ishara kuu ilionekana mbinguni. Na ishara kuu ilionekana mbinguni. Mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake. Ndio. Na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Ndio. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana uchungu na kuumwa katika kuzaa. Sawa, unaweza kuendelea tena? 3. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni. Hiyo ishara nyingine, natazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Sawa, tuna vitu vingapi tumepata kwenye hilo fungu hapo? Tuna tumepata joka. B tuna nini? Tuna mkia. Alafu tuna C tuna nini? Tuna nyota.
hivi ni vitu ambavyo tutashughulika navyo, achana na vingine vitu hapo, lakini kwa kipindi hiki tutashughulika na hivi mwanamke na mtoto, tutashughulika navyo, tutashughulika hapo kwenye hilo fungu. Sasa nafikiri Ufunuo 12 fungu la 7 linatupatia majibu ya sehemu ya vipengele hivi. Tuanze hapo fungu la 7 kwenda 9. Anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Ndio. Nao hakuwashinda, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Okay. Audanganyia ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo hapa tunaandika nini? Ibilisi, si ndivyo? Na Shetani. Hapa ndio tunapata hivyo. Hapa tunapata hicho kipengele. Tunajifunza hivi, yumkini yako mengi tu tunayaelewa. Ninaamini hapa sio tutajifunza vitu vipya ambavyo hatujawahi kuviona, sio kweli. Ni hivi hivi, lakini inatulazimu kupita kwenye njia ile tu ambayo itatusaidia sisi pia tunapoondoka hapa wakati mwingine tuweze kupata unafuu wa kuhamisha kile tulichokielewa. Kama hatuwezi kuwa nacho kabisa, basi tunaweza tukapata cha kuanzia na akili yetu ikawa inaweza kuelewa vizuri yale ambayo tunayo, kama yatakuwa yamejipanga vizuri. Kwa hiyo tumepata hapo joka, tumeona Ibilisi, Shetani, alafu tunakuja kwenye kipengele kinachofuata chenyewe kinahusu mkia. Kwenye mkia niliomba tuanzie hapa kwenye nyota hapo kwanza. Tuanze hapo kwenye kipengele cha nyota, tumalizia kwenye mkia. Sasa mkia huo ulikokota theluthi ya nyota. Ndivyo maandiko ambavyo yanatuambia. Tukisema theluthi tunaelewa wale wamefanya hesabu, maybe siko mwenye hesabu vizuri, lakini hii sikubahatika kukosa kuielewa. Theluthi ni uchukue kitu kimoja alafu kigawe katika sehemu 3 zinazolingana. Kwa mfano kama tungefanya hivi, hapo tungepata hapa hii tukaita labda A, tukaita B, tukaita C. Tungesema A juu ya ngapi? Ya vipengele hivi vitatu. Sawa? Ambapo sasa A huyu ni theluthi. Theluthi ndio unaiandika hivyo. Kwa hiyo maana yake huo mkia kwenye idadi yote ya wakazi wale wa mbinguni, mkia ule ulifanya tukio la namna gani? Ulichukua wakazi idadi ya namna hii. Kwa hiyo mbingu ilibaki na pengo. Baada ya kuwa mkia umeondoka, mbingu ilibaki na pengo la wakazi wa mbinguni, malaika. Sehemu hii ya malaika walikuwa wameondoka, waliobaki ni sehemu hii. Sasa tumeshasema malaika, lakini hatujafika huko. Sasa nyota ikachukua mkia ule ukakokota theluthi moja ya nyota. Tunaelewa vizuri hapa sisi kwamba sio nyota zile ambazo zinamulika usiku. Kwa ushahidi upi? Katika kitabu cha Danieli 12 aya ya 4, ningeomba tuende pale. Danieli 12 aya ya 4. Danieli 12 aya ya 4. Alafu kama kuna mtu ana kitabu cha Matukio sura ile ya 12, tusaidie kufungua. Anasema, lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Okay? Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Chini hapo kuna kitu sijakisikia kama vile. Ndipo mimi Danieli nikatazama 12
ya 4 tumesoma au urudie? Anasema, lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Fungu la 3. Na anasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Kwa hiyo wale ambao wapo katika kuongoza wengine kutenda haki wanapewa nafasi ya kufananishwa na nini? Na nyota. Nafikiri hata katika hali ya kidunia tunaelewa, katika medani mbalimbali wale wanaofanya vizuri sana wanaitwa nini? Nyota. Si ndio hivyo? Star. Ndio ile lugha ambayo Waswahili vijana wanasema star. Si ni hivyo? Star ni kweli ni hivyo, ni mtu maarufu inaonekana huko duniani, lakini maana ni star inatoka kwenye neno hilo nini? Nyota. Kwa hiyo ikiwa shetani pia alichukua nyota, na nyota pia wakati inajumuisha kufananisha hata wanadamu wale ambao wanaongoza wengine, pia maandiko mara kadhaa pia imetumia neno hilo hilo. Kwa hiyo unagundua kwamba nyota ambao tunaambiwa ni wale ambao ambavyo tunaweza tukalielewa kwa mujibu wa fungu hilo, waliokuwa wanaongoza wengine kutenda nini? Kutenda haki. Kwa hiyo hao ndio ambao walikokotwa theluthi moja na mkia, ambao ni malaika. Kwenye sura ile ya matukio ya siku za mwisho, sura ya 12, kichwa kidogo kinachosema usaliti miongoni mwa viongozi wa kanisa. Kama mtu atakuwa nayo atusaidia kusoma. Na mtu yuko kitabu cha matukio sura ile ya 12. Kuna kichwa kidogo tafuta kinasema kupepetwa usaliti miongoni mwa viongozi wa kanisa. Umepata? Naam. Nasema nyota nyingi ambazo tulikuwa tunaziheshimu. Nyota nyingi ambazo tulikuwa tunaziheshimu na kuzipenda kwa sababu ya mng'ao wao, zitazimika na kuwa giza. Okay. Hiyo unaweza kusoma kwenye kitabu cha Wafalme na Manabii. Katika ile ya Kiingereza nafikiri ni ukurasa 188 ndio wameitoa, nafikiri ndio wameitoa hapo. Yeah. Sasa nabii anapotuambia kwamba nyota nyingi ambazo tulikuwa tunazipenda, watu ambao tulifanyaje? Tulikuwa tunaziheshimu, nyota nyingi ambazo tulikuwa tunaziheshimu na kuzipenda kwa sababu ya mng'ao wao, zitazimika na kuwa giza. Kwa hiyo hapa tunachopewa ni wale katika kipengele kile cha wale wanaoongoza wengi kutenda nini? Kutenda haki. Yaani miongoni mwa wahubiri au wachungaji waliokuwapo wakati huo wa Ellen White, ambao anaposema aidha katika maono anaangalia viongozi mbele baadaye kanisa litakavyokuwa au ni kitu gani, lakini anasema miongoni mwa wahubiri wengi, tulitumia lugha iliyo rahisi, wale ambao tumekuwa tukiwaheshimu na kuwapenda watatokomea wapi? Gizani. Sasa anaposema gizani ana maana ya nini? Habari ya saizi. Tunaposema gizani anakuwa na maana ya nini? Na giza. Neno giza linamaanisha nini? Ufahamu. Kutofahamu. Nuru nini? Neno la Mungu. Sawa. Giza kinyume cha ile sentensi ya kwanza. Sieti neno la shetani. Si hivyo? Sasa ufahamu huo unatoka kwenye hayo maneno tunayoyapata, aidha ni ya Mungu au ni ya shetani. Kama ni ya Mungu unakuwa na ufahamu wa Mungu, lakini kama ni ya shetani unapata ufahamu wa nani?
wa shetani ndio anaomuingizia mwanadamu kwenye tatizo. Kwa hiyo wachungaji wengi ambao wanatajwa hapa ni kwamba watageukia maneno ya nani? Maneno ya shetani. Lakini mwanzoni walikuwa wakipiga mbio vizuri katika yale maneno ya Mungu, na ikafikia mahala hawakuwa tu wa kawaida, wakawa ni nyota ambao waliwamulikia wengine. Lakini mbele ya safari nabii anatabiria na kuambia hao ambao tumewashangilia. Kwa mfano, tutolee mfano wahubiri maarufu hapa Tanzania ambao wamewahi kujipatia maarufu, sio kujipatia, wamewahi kutambuliwa na watu na wakapendwa zaidi. Miongoni ambaye mimi namkumbuka, na usiku tulikuwa na mzungumzo hapo tunigusia Samson Kibona. Wangapi wana kumbukumbu na Samson Kibona? Ni wachache humu. Ndiye mhubiri hapa Tanzania amewahi kuhubiri mpaka akaenda kushtakiwa, mpaka akaripotiwa BBC. Sisi hapa nafikiri hata redio ya mtaa haiwezi kutangaza. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa yule, lakini sasa hivi yuko na kazi nyingine ambayo shetani amempatia. Anatangaza kuhamasisha watu kwenda kwenye pesa zile za mtandao. Sio, kuna design fulani ya pesa, ni kama ile cryptocurrency wanaita pai. Hiyo ni design ya pesa ambayo Samson Kibona anaitangaza kwamba itakuja. Kwa hiyo watu wajisajili wengi hapo, unainunua ile pai moja sisi sawa sawa na thamani ya shilingi ngapi. Kwa hiyo unanunua unaweka hapo. Baadaye itakapokuja kutambulishwa, sasa wewe unakuta umeshajipatia pesa nyingi kwa sababu ulitangulia kuingia kwenye hicho kisima cha pai. So unaona hapo. Ndio biashara sasa yuko nayo kubwa anayofanya huko. Kwa watu wanampigia simu, Samson Kibona, wewe ndio ulikuwa unatuambia ya mambo kwamba yatakuja kwenye unabii. Alafu tena wewe ndio umegeuka tena kwanza kutuhamasisha kuingia kwenye hayo. Anamwambia nyinyi hamjasoma sana unabii, nyinyi hamjui, alafu tena kueleza. Sasa yuko wapi association ambapo mimi na wewe tumekimbia? Na ni watu ambao tulikuwa tunawaamini. Kwa hiyo maandiko yanatumia watu wale ambao wanaongoza wengine katika kutenda haki kwa lugha hiyo, kama tulipoona hapo, na roho ya unabii ikituongezea uelewa. Kipengele kilichobaki hapa sasa ni kipengele gani? Cha mkia. Seti Isaya 9:15. Twende hapo. Isaya 9:15. Anasema mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa. Na nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Nabii anayefundisha uongo anakuwa ni nini? Mkia. Nini kinachofanya yule nabii awe mkia? Ni ule uzee wake au ni ule uongo anaofundisha? Ni uongo. Kwa kama ni uongo, tunaelewa sasa hapa kwamba shetani pia mbinguni alifanya darasa la kwake ambalo liko linajitegemea nje na ile la Mungu. Na kwenye hilo darasa ambalo alikuwa nalo la kueleza uelewa wake ambao alikuwa ameamua kuushikilia, alikuwa anafundisha ndio hicho ambacho kiliwachukua malaika, ndio kilikokota theluthi ya malaika. Kwa hiyo maandiko yanapotuambia mkia ni sehemu ya nini? Inawakilisha uongo. Kwa hiyo kimsingi kile ambacho kilikokota theluthi hapa ya malaika kutoka kule mbinguni ni kitu gani? Uongo. Kwa hiyo kama kimsingi itakuwa ni uongo, basi kwa uwazi wa nje kabisa tukiona amri ya ngapi inakuwa imevunjwa? Amri ya 9 inakuwa imevunjwa, ambayo inagusa moja kwa moja uongo. Haya. Sasa sisi huku tunaweza kujaribu kufikiria njia ambazo huwa tunatumia kufanya uongo. Unapokuwa unafanya uongo, unaweza kudanganya mtu juu ya mazingira fulani ambako labda hajafika. Unaondoka mwambie labda Songea iko hivi na hivi, kuna mimi nimefika Songea. Ni kweli ukadanganya juu ya hapo. Sifikiri shetani mbinguni anaweza kudanganya malaika juu ya eneo fulani la kijiografia.
ni ngumu. Seti? Haya. Kwa hiyo kama kweli shetani kwa kutumia uongo ule, ndio malaika wale waliamini, wale ambao waliwakokota kutoka mbinguni, walikuwa wameamini uongo. Huo uongo ambao mpaka uliwashawishi malaika kaonogea na wasitafute ushahidi wa kuthibitisha, wakaamini moja kwa moja. Ulikuwa unahusu kitu gani? Na huyo nasema ilikuwa inahusu Mungu na sheria yake. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kama shetani alifanya dhambi hiyo mbinguni, sasa hivi yuko duniani anafanya dhambi zingine tofauti au ni marudio ya zile? Kwa kimsingi kama tujajua kile ambacho kilifanyika mbinguni, ni vigumu kuelewa cha hapa duniani namna kinafanyika. Ulimwengu wa Kristo kimsingi kabisa, kiasi ambayo sisi nayo tukabili kubwa ni kwamba tunatenganisha kati ya pambano yani kwenye pambano kuu sisi tunagawa sehemu ngapi? Tunagawa sehemu mbili. Kwani dhambi iliyofanya Yesu akafa msalabani ni ya mbinguni au ni ya duniani? Na ni moja tu. Okay. Kwa hiyo hapo tumefuta, tutaongeza sasa kipengele, tutakuja kwenye vipengele vingine. Tumeshapata hapa. Lakini mwalimu, kabla hujaenda mbele hapo. Naam. Ndio ili somo ni rahisi kwa sisi tunaoelewa, lakini kama kuna mtu ambaye sio mwinjilisti na sio mwana matengenezo, ni ngumu. Kiangalia ni ngumu. Unajua shetani ni dynamic. Yaani tunaposema kwamba tufunje ile sheria tunaelewa ndio. Lakini utaikuta kwamba ni dynamic. Unajua alitupia watu akawaambia huyu anajiita Mungu. Na Biblia lazima na sheria lazima sio na Mungu mwingine. Kwa hiyo Yesu yeye anajiita Mungu. Kwa hiyo aligeukia watu akafufia wale watu kwamba Yesu ni muasi sasa, sio yeye muasi. Akasimama kando. Ukiangalia kwenye hizi vitabu za Great Controversy, ukisoma na ile kitabu kingine inaitwa Njia Salama, naeleza kwamba shetani yeye alitangaza kwamba Mungu ni mkatili, yani atupi uhuru. Ni sawa na chama kufanya hivyo mkono. Akataka chama ya pili kwamba hii chama kimoja kinasumbua. Na akaanza kusema Mungu ni mkatili. Kwa hiyo alipambana na upendo wa Mungu. Akaona watu wanaona kwamba Mungu ni mkatili. Na ndio duniani tunaona Mungu atakiua na yeye anafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo somo hili mfano kama mkia, Biblia inapozungumzia mkia inatumia vitu ambavyo tunajua. Mkia hakuna wakati utakuja itatoka hapa kichwani. Tunakukaa nyuma. Isungumzia giza, isungumzia giza kama giza hivi. Ukihama ukiingia kidogo basi mtu anaelewa. Hebu giza yenyewe ni giza, ni kwamba hauoni. Hauoni nini? Hauoni Mungu. Mungu wa hii tunayoiona. Ndio maana Biblia inayotumia wanasema natumia hii. Ni tupate kuelewa giza ni nini. Ya kwanza ukijibiwa kwamba ni kwamba shetani alivunja amri moja, hiyo moja. Moja gani sasa? Sawa. Kwenye kesi ya huyu anajiita Mungu, hapo sisi hatujafika. Huko ni katikati ya vita. Kwa sisi bado tunashughulika na mwanzo wa vita ulikuwaje. Si hivyo? Ndio tutakapoona sasa huko mbele hata hayo shetani anayozungumza yanakuwa yanakaa upande upi. Pengine ni marudio tu ya kile ambacho kimefanyika sehemu ya kwanza. Kwa hiyo sisi tunashughulika na mwanzo wa pambano. Ndio tunasema tuna kitabu kile tunaitwa Pambano. Kila kishughuliki na habari za pambano ambalo limeanzia hapa duniani. Na wala kijagawana sehemu ngapi? Kwa maana ya kwamba hakuna mapambano mawili. Pambano liko moja na mwanzo wake ni huu tu. Ni mmoja, halijaanza mara likakoma alafu likaanza tena. Hiyo haijawahi kuwa hivyo.
Kwa hiyo sasa, bahati mbaya ni kwamba sisi tumesoma sana katikati ya pambano kwenda mbele, ila nyuma ya pambano hatujafanyaje? Hatujasoma. Ni kama ambavyo nabii anatulalamikia pia kwamba kwenye ujumbe wa malaika wale watatu tumeshughulika sana na malaika yule watatu, yule malaika wa kwanza tujashughulika naye. Sasa ndio kesi sisi tupo. Kwa nini? Na pengine ni nature ya mwanadamu, huwa tunapenda kujua mwisho, yaani tunatangulia mbele. Kwa hiyo akili zetu mara nyingi kwenye pambano zinashughulika tu na mwisho utakayokuwa, ila mwanzo ni mara chache tunaweka jitihada hapo. Sasa matokeo yake nini? Matokeo yake ni kwamba hata kule mwisho kwenyewe tunakokimbilia tunajikuta kwamba tunakosea, na hiyo lazima iwe hivyo kwa sababu mwanzo hatujui. Kwa hiyo kwa kutumia nguvu nyingi sana kwa kuweka nguvu ili tuelewe, ni kuelewa kilichotokea mbinguni ni kitu gani. Ukishapata kilichotokea mbinguni, then kila mahali unakupita wewe nenda unapachika hiyo. Maana hiyo iliyotokea mbinguni ndio pambano kuu. Ndio unakutana na ile sura inakuambia kwenye pipi kwa nini dhambi iliruhusiwa. Sasa kwani vita iliyoko mbinguni, habari ya sasa, unafikiri ni kitu gani kile ambacho kama ungepewa ruhusa kiondolewe duniani mara moja, kimoja tu, ambacho kama kitaondolewa dunia hii itakuwa mara salama panapofurahia watu kukaa? Unafikiri ni kitu gani? Hujaelewa basi swali kuliko mimi. Unafikiri ni kitu gani ambacho kimoja tu ambacho wewe katika akili yako unaona hicho ndio tatizo kwenye dunia hii? Kwenye hii dunia hii hicho ndio nini? Ndio tatizo. Kama hicho kikiondolewa tu, basi maisha yanaweza kuwa hali nzuri. Hata pamoja dunia hii imekuwa na ukame na nini, lakini ni heri tu tunalala njaa, ila hicho kitu kama hakipo, maisha yanaweza bado kuwa na tafsiri nzuri yako mazuri. Ni kitu gani hicho hapo? Sasa shetani, hivi kweli ukisema tu hivi shetani, yani tunaelewa kweli shetani ni tatizo? Kwa ufafanuzi upi? Ni nini kinamfanya shetani mpaka wewe umlebo kwamba huyu astahili kukaa hapa? Kwa hiyo kila ambacho wewe unaogopa sio shetani, ila unaogopa nini? Uasi, si ndivyo? Kile ambacho sisi tunaogopa kimsingi sio shetani, ila tunachoogopa tunaogopa nini? Uasi. Lazima tuwe specific kwenye tatizo lenyewe. Kwa sababu tukibeba vingi kwenye furushi alafu hatuja kwenda kwenye chenyewe, kuna hatari kule mbele tukashinda kujibu maswali yale ambayo watu watakuwa wanatubana nayo. Tatizo ni shetani au tatizo ni kitu kiko nacho? Na tunakubaliana hivyo? Mfano mzuri ni sawa hivi. Si nyoka tunamuelewa. Kwa mfano yule wanaitaka koboko. Koboko ndo kale unakuta ni mrefu alafu kichwa kikembamba, ndio huyo. Wale wa Tabora na pia wanafanya ufahamu wa hivyo vizuri. Yule ni nyoka ambaye wanasema ni mkorofi zaidi kuliko nyoka wengine. Na sumu yake akikupiga na uhakika kabisa hahitaji kujisumbua kuongeza mng'ato wa pili, kwa sababu anajua huwezi kufika popote na hiyo dozi ya mng'ato huu mmoja tu. Kwa hiyo hasumbuki kuongeza. Wanasema ukiwa unatembea porini ukikuta mara simba wamelala wengi wamekufa, ujue huyo nyoka yuko hapo maeneo hayo. Sasa unapomuogopa yule nyoka, kimsingi ni nini ambacho tunaogopa? Hatujawa specific bado. Hatujabainisha bado. Ni kwani ni sumu tu tunaogopa? Kwani hiyo sumu ikileta humu ndani kwenye kikombe wewe utakimbia? Ndio umeingia hapo, umeikuta iko kwenye glasi inaonekana kabisa ndio hiyo yenyewe ni ya koboko. Hapo unakimbia? Hatuwezi kukimbia, unachukua unasogeza na hapo, si hivyo? Lakini tunakimbiaga nini sasa? Kifo.
Hiyo sasa ndio akili inagomaga iwaga haitaki kuongea ukweli. Ukisikia akili na uwezo wa kujidanganya wenyewe ndio hiyo sasa. Ambacho Mungu anasema akili ndio uwezo kuiamini kwa sababu ina uwezo wa kujidanganya yenyewe. Kwa hiyo unakimbia, nyoka anakimbia, lakini unatakiwa uende kwenye ukweli uzungumze. Huo sio ukweli. Ukweli ni kwamba nyoka si tatizo. Tatizo unaona nini? Kifo. Hiyo ndio pointi ya mwisho kabisa ambapo hakuna nyingine zaidi ya hapo ambayo inafanya mtu aweze kumwogopa nyoka. Hakuna zaidi ya hapo. Hilo ukisema hivi tunaogopa shetani ndio kikwazo. Sasa shetani anaondolewa. Alafu dhambi bado zipo. Bado tunaiba. Hii dunia itakuwa na amani? Hapana, haiwezi kuwa amani. Maana hata sisi tunafanya vile vile ambavyo shetani anafanya. Kwa hiyo kimsingi Yesu kufa msalabani hakuja kufa ili kusudi shetani aondolewe duniani. Hapana, sio kweli. Alikufa tu ili kutuokoa sisi kutoka kwenye nini? Ni dhambi. Sasa tunaweza tukakataa dhambi na shetani tuko tunaishi naye chumba kimoja na sisi tusiathirike. Si ni kweli? Ni kweli. Ila kama shetani hayupo alafu dhambi ipo, bado inisaidii. Kwa hiyo tumepata hapo kwamba uongo ndio ambayo ulichukua malaika. Lakini sasa kipengele ambacho tunahama kwenda tuangalia sasa kipengele kinachofuata. Uongo huo ulihusu nani? Si ndivyo? Ulihusu nani? Hiyo ni nzuri. Au unaweza usihusu nani ukao unahusu nini? Seti mtu labda amedanganya juu amesingizia jiwe moja huko mbinguni kwamba lilikuwa linazunguka. Sio na hiyo utaweza nani? Lakini kama ulihusu nani, hapo ndio Biblia imetusaidia. Sasa hicho tunachotafuta hapo, kama tunasikia pambano kuu, ndio hicho. Kama kimsingi tunatafuta hicho tunachotafuta hapo, kama unasikia mpaka kile kitabu kimeitwa pambano kuu, ndio hicho. Kwa sababu hapa duniani shetani aliendeleza lile pambano lile ambalo tayari lilikuwa limeanza mbinguni. Kwenye kitabu cha PP, yule yuko na PP sura ya kwanza ukurasa ule wa 35 aya ya pili. Kama utaandika hapo kidogo kuna kipengele, kuna aya inaanza hivyo. Ndio hii unayo, sio? Ukurasa ule wa Kiingereza wa hiyo. Kwa hiyo unaotamka hapo ni ukurasa wa Kiingereza. Ukurasa wa Kiingereza ule ambao tulitamka hapo. Sura ya kwanza kabisa. Haya ya mwisho na hata inasema taratibu. Kwenye ukurasa wa 3 sasa kwenye hii ya Kiswahili ukurasa wa 3 mwishoni hapo kwenye ile toleo ni ukurasa wa 3. Haya ya mwisho inasema taratibu Lucifer. Tumishi ndio kusoma tuendelee. Nasema taratibu Lucifer alijiingiza katika tamaa ya kujikweza nafsi. Maandiko yanasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako,
Umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nao ulisema moyoni mwako, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Nitafanana na yeye aliye juu. Ingawa utukufu wake wote ulitoka kwa Mungu, malaika huyu mwenye nguvu alijichukulia kana kwamba ulitokana na yeye mwenyewe, bila kujali nafasi yake. Ingawa alikuwa ameheshimiwa kuliko aliheshimiwa na wakazi wa mbinguni, alithubutu kudai heshima kuu ambayo ni stahili kwa muumba pekee. Badala ya kutaka kumfanya Mungu badala ya kutaka kumfanya Mungu atiiwe na viumbe vyote, ilikuwa ni jitihada yake kutaka kutumikiwa na kutiiwa yeye mwenyewe, na akitamani utukufu ambao Baba wa milele alimpa mwana wake. Mfalme huyu wa malaika alitamani kuwa na nguvu ambazo ni haki ya Kristo pekee. sawa. Sasa kutaka ni jambo moja, lakini jinsi ya kutimiza yale matakwa, sawa. Kwa mfano, si watu wameelekeza ibada zao hivi, si ni hivyo? Wewe unataka zisielekee hivi, zielekee hivi, si ni hivyo? Sasa utafanya nini ili kusudi wakuelewe kwamba kuna umuhimu wa kutoa huku ibada tuelekezee huku? Lazima kuwe na teknolojia hapo katikati. Habari ya sasa. Yaani ni kweli wewe unataka uabudiwe, si hivyo? Na malaika wanaabudu kule, si hivyo? Unataka wewe uone nafasi ya Mungu. Sasa umewakuta wote wako kwenye kuelewa ibada inatakiwa tu kwa nani? Kwa Mungu. Hiyo wanaelewa. Sasa ili watoke hapo kwenye huo uelewa, sasa wawe na uelewa mwingine na wafanye kwa hiari. Unatumia teknolojia gani hapo? Na lazima kuwe na kuchafua kule ambako ibada zinafanyaje? Ibada inaelekea. Na kwa sababu ibada halisi inafanyika kwenye moyo, lazima moyo pale ndio ufanyaje? Moyo ndio uondolewe kutoka kule. Kwa sababu Mungu, maandiko yanasema anaabudiwa katika roho na nini? Na kweli. Roho ikimaanisha akilini. Kwa hiyo kama kweli malaika wote walikuwa na maabudu Mungu kwenye akili zao, ili uweze kuwatoa kwenye ibada, utoe akili zao kwenye ibada kwa Mungu, lazima uzipatie zile akili, uzilishe kitu tofauti na kile zilikuwa zinashikilia mwanzo. Kwa hiyo ndio hapo kipengele cha uongo kinapokuja kuchukua nafasi ya kwamba Lucifer aliamua kudanganya malaika wenzie. Lengo la kufanya ule udanganyifu ni kutaka ili ibada iame kutoka kwa Mungu imwelekee yeye. Kwa sababu ibada halisi inaambatana na nini? Ni utii kamili. Sawa? Kwa kama malaika wale watahamisha kwenye kusikiliza kile Mungu anasema, wakaanza kusikiliza ambacho Lucifer anasema na ambacho kwa hakika kiko kinyume na kile Mungu anasema, lakini wakakiamini hiki cha Lucifer kupatia nafasi, tayari utii, akili inakuwa imehamisha kutoka kwa Mungu, imeweka utii kwa nani? Kwa huyu msemaji wa pili. Na kitendo cha kuhamisha utii kutoka kwa Mungu kuja kusikiliza huku kwa Lucifer alichokuwa anazungumza, tayari umeshaasi sheria yote. Si ni kweli? Okay. Kwa hiyo wale ambao walijeruhiwa katika eneo la vita kwa mara ya kwanza kabisa ni akina nani? Ni malaika. Na baadaye kwenye vita hiyo hiyo waliojeruhiwa katika ufalme huo waliojeruhiwa kwenye vita baadaye awamu ya pili tunawaona wanapatikana wapi? Bustani ya Edeni. Hawakupigwa na silaha nyingine ambayo ilikuwa inatumika kule mbinguni. Na
Kwa hiyo kimsingi kusema kwamba tutakuwa tuna pambano la mbinguni ni kitu kingine na hili la duniani hapa ni kitu kingine, hatuwezi kuwa sahihi kwenye sentensi hiyo penyewe tukiweka uelewa huo, isipokuwa ni vita ile ile na silaha zile zile, ila sasa zimevuka mpaka. Kama adui alikuwa anashambulia mkoa mmoja, sasa ameongeza mkoa zaidi ya mmoja, sasa mashambulizi yanaenda mbali zaidi. Ndicho ambacho kimetokea. Sasa unaposhughulika na pambano duniani, pambano kuu, kimsingi unashughulika na pambano kuu wa mbinguni. Sasa wakati fulani tunaweza sisi tukadhani kwamba vita ile ya mbinguni ni kitu tofauti na ilimalizikia huko. Alafu vita ya mbinguni ya duniani hapa na yenyewe ni kitu tofauti. Lakini hiyo kama tunakuwa tumeielewa vizuri, inakuwa imetusaidia kujenga msingi mwingine. Pipi hiyo hiyo tumesoma pale ni ukurasa wa 3 wetu. Sasa hapa tutasonga mbele kidogo, nafikiri kwenye ukurasa baada ya kuondoka akiwa, kuna aya inaanza na akiwa. Hapa ni ukurasa wa 6 kwenye kitabu, akiwa ameacha mahali pake. Hapo anasema akiwa ameacha mahali pake katika uwepo wa Baba, Lucifer aliendelea kueneza roho ya kutotii miongoni mwa malaika. Kwani duniani kulikuwa na kutotii? Yaani baadaye duniani kilichoikumba dunia kutokutii kuko ndani. Sasa hakuna tofauti. Mbinguni kule Lucifer alikuwa anaendeleza kueneza nini? Roho ya kutotii. Alifanya kazi kwa siri ya ajabu. Alifanya kazi hiyo kwa siri ya ajabu, na kwa wakati alificha nia yake alipoonekana kwa Mungu. Kwa hiyo akienda kwa Mungu alikuwa anaficha nia yake. Kwa hiyo kama ni kusujudu na kuimba nyimbo, kama ni Bwana asubuhi kucha, kama yuko mbinguni, na Lucifer naye yuko pale kwenye ibada, anatimiza majukumu na wajibu wote pale kwenye ibada. Kwa hiyo sio rahisi malaika yoyote kuelewa kwamba Lucifer yuko na vita tofauti na plani tofauti ndani ya akili zake. Kama ni kuinama na kusujudu, na yeye Lucifer naye anainama na kusujudu. Mambo ni mazuri. Kama ni kusimamia ibada, kama hapa mbele anakuja na anatuongoza sisi wote huko malaika, jamani, na nyimbo hapo na pale inaendelea, mambo ni mazuri, na beti zinaanguka vizuri, Lucifer anaendelea. Lakini moyoni Mungu anaona Lucifer yuko na kitu kingine. Ila malaika wote wanaozunguka Lucifer hakuna aliye na dokezo. Si hivyo? Haya. Tunaendelea. Akiwaza moyoni kwamba, maandiko yanatuambia pale kwenye Isaya kwamba wewe ulisema moyoni, si ndio hivyo? Kwa mfano hapa mtu akiamua kuongea moyoni, tunaweza kuelewa anachoongea. Hata tunaweza kuelewa kwamba yuko anaongea. Ila unaweza kuongea moyoni hapa, si hivyo? Wakati fulani tuko bado wadogo, hatujajua maana ya kuwa mzazi. Unatumwa kazi, inafikia mahali unaona hivi umechoshwa sana na hizo kazi, una hali ya kupumzika. Kwa hiyo unaweza ukatumwa, unaona kukataa haiwezekani kwa sababu unajua matokeo yatakavyokuwa. Kwa hiyo unakwenda huku moyoni huko unafanyaje? Unakataa. Yaani kila saa mimi tu na mimi nimechoka sasa. Umeona hapo? Lakini mzazi kwa nje hapo anapokuangalia naona ni kijana mzuri tu mwenye nidhamu, yuko anafanyaje? Anatekeleza majukumu yake kweli. Lakini moyoni ulishakataa. Kwa hiyo moyoni pale kuna siri ambayo inapokuwa inafanyika, viumbe wengine kimsingi walio karibu na wewe sio rahisi kuelewa ni nini kinafanyika, si hivyo? Kwa hiyo hii ndio ilikuwa iko na Lucifer ndani ya moyo wake, kimsingi kufuata yale Mungu alikuwa anaelekeza. Lucifer moyoni yuko alishafanyaje? Alishakataa. Ila sasa kwa namna gani atayatoa kwa malaika wengine apate kupata wa kumuunga mkono? Hiyo ndio teknolojia sasa iliyo lazimu afanye
kuwadanganya, afanye uongo ule ambao tuliwaona, kwa sababu ni lazima wahamishe hali ya huruma na upendo kutoka kule kwa Mungu ili waje wamsikitikie, wamhurumie. Lazima aeleze hali ambayo hata wao katika akili itawashitua na itawapendeza. Sasa hapo anaweza kuipata mioyo ya wale. Tuendelee. Akiwaza moyoni kwamba ingawa sheria inaweza kuwa muhimu kwa wakaaji katika malimwengu, malaika wakiwa wako juu zaidi. Subiri hapo kwanza. Sasa kumbe pale kwenye Isaya anasema hivi, nawe ulisema moyoni. Sasa moyoni pale alikuwa anamjia nini? Habari sasa. Tunajua jinsi ya kusema moyoni, tunaelewa. Sasa Urusi palipokuwa anasema hapo moyoni, alikuwa anaongea nini? Alikuwa anaongea kwa mkubwa. Sasa kwa mfano hapa kuko na maanake, unapotaka kuwa mkubwa lazima pia upate ruzuku zile ambazo mtu mkubwa anapata, si ndivyo? Na kimsingi, kwa mfano tuchukulie mfano sisi hapa kwenye nchi yetu na mataifa mengine, zile ruzuku ambazo kila mtu anapata kwenye ofisi yake ziko zimebainishwa kwenye katiba. Ofisi ya rais inatakiwa ipate ruzuku gani, ya waziri mkuu inatakiwa ipate hivi, mkuu wa mkoa inatakiwa weje. Hayo mambo yote ambayo wanapata na heshima yote ambayo wanapata, hiyo imeelezwa kwenye nini? Kwenye katiba. Hata jinsi ya kutambulisha huyu na huyu na huyu na huyu wanapokutana, nani aanzie ni nani aje amalizie, hiyo yote haifanyiki kiholela. Hapo unakuwa unagusa nini moja kwa moja. Sasa hapo unakuwa unashughulika na sheria. Kwa hiyo kimsingi, kama Lucifer yuko anawaza kugeuza ibada, iko sheria ambayo inasimamia mpangilio na wajibu wote, hali ikiwemo wa hiyo ibada inayofanyika ambayo Lucifer yuko anaitamani. Kwa hiyo kama unataka kuichukua, ibada yenyewe ipo, ila kama unataka kuichukua lazima kwanza uvunje zile sheria zinazoisimamia. Unaweza kuiiba wakati walinzi wapo, maana ibada ni kweli, ila iko chini ya udhibiti na uongozi wa utaratibu ambao tunaita utaratibu. Sasa nataka niichukue kwa mfano. Si watu wanakusanyikia kwenye jengo hili, si hivyo? Tunakusanyikia hapa. Sasa jengo la kule juu likawa linataka tu tunakusanyikia kule. Unafikiri litafanya nini ili kutugeuza sisi tusije kwenye hili? Tunajenga zuri zaidi. Itatokea tu kwa automatic, yani kwa automatic tunajisikia tu tunaenda. Haiwezi kutokea. Kwa hiyo lazima jengo la kule lituonyeshe sababu za sisi kutokuwa huku. Na sababu hizo zenyewe lazima zielezwe zikiwa zinalenga hasara tunayoipata kwa kuwa huku. Yaani ubaya ulioko humu. Ndio utafanya kama mambo yako vile, mimi bwana siwezi kwenda kabisa huko bwana. Mimi kuanzia leo mimi naona tu bora tutabaki tu hapo. Mimi mtaenda, mimi nitajibakia tu hapo. Umeelewa? Kwa nini unafikia maamuzi? Ni kwa sababu kuna kitu kule akikupendezi kule. Kwa hiyo Lucifer akawa anasema wapi? Moyoni. Anapoongea moyoni ndio hicho anachosema. Hawakuhitaji kizuizi hicho cha sheria. Hawakuhitaji kizuizi hicho cha sheria. Kwa hiyo nia aliyokuwa nayo aliona kabisa iko inazuiliwa. Ili kusudi iweze kufanikiwa lazima kiondolewe mahala hapo. Ndio Lucifer anasema, anawaambia malaika, anawavuta sasa hapo. Anawaambia nyinyi kama malaika hivi, hapa hatuhitaji sisi kuwa na vizuizi kama wote vile mnavyojua, kama vile mjuavyo. Hapa ni nani mtu anafanya dhambi? Sasa ikiwa sisi tuko watakatifu hivi, tusiokuwa na dhambi, tunahitaji ya nini kuwa tuna vitu, kuna vizuizi, kuna sheria za kutusimamia. Kila mmoja anaweza kujiongoza na kusiwa na tatizo. Anasema
maana hekima yao ilikuwa inatosha kuwaongoza. Hekima yao ilikuwa inatosha kuongoza. Hawakuwa viumbe. Samani kidogo. Wangapi wamewahi kusoma yale mapinduzi ya Ufaransa kwenye Pambano Kuu sura ya 15? Wakati Biblia inafutwa pale Ufaransa. Sentensi ambayo serikali ya Ufaransa ilitumia kufuta Biblia. Mantiki. Mungu aliyeabudiwa pale Ufaransa baada ya mapinduzi ni Mungu gani? Mantiki. Mungu akili. Kwa hiyo kuambia kwamba hatuna haja ya hichi kitabu, akili zetu zinatosha kufanyaje? Kujiongoza. Ndio Biblia zikachomwa pale Ufaransa. Ile sentensi sio mpya. Wangapi wale watu tunaabudu, tunasema hivi, tunafundisha unabii, tunasema hivi, naye atazima kubadili majina ya sheria. Unaona? Wangapi watu tunafundisha tunasema hivi? Hayo au watu hawajawahi sikiliza walimu wanatufundisha juu ya atazima kubadili majina ya sheria pale kwa Daniel. Haya, kwa hiyo shetani alikuja kuwazimu baada ya utawala wa Kirumi. Au azima ya kubadili sheria ilikuwepo, ndio msingi wa shughuli yake tangu mbinguni. Tangu mbinguni ameazimu kubadili sheria tangu mbinguni. Kwa hiyo utawala wa Kirumi ulikuja kuongolewa, kufanyika tu kuwa vifaa na vyombo vya kutekelezea azima hiyo hiyo ambayo ilianzishwa wapi? Mbinguni. Hakuna kitu kipi hapa shetani anafanya duniani. Wana Pambano Kuu halijawahi kubadilika sura. Ni lile lile. Kuwa Yesu pale msalabani ni kitu kipya. Ile ilikuwa kitu kipya. Shetani alishakusudia kuwa Yesu tangu wapi? Na roho ya Kristo alishaua, yaani roho ya Kristo ndani yake shetani aliua roho ya Kristo ndani yake. Ambayo ndio ilikuwa inamsaidia utii. Na inatufanya wote tuwe watii. Lakini alishaua hiyo roho ya Kristo. Na hasira, wivu na chuki. Chuki yenyewe ni nini tu? Si ni mauaji. Alikosa nafasi pa kutimizia. Ila alishaua moyoni. Kwa wakati Yesu yuko duniani hapa katika umbo la mwili, aliona sasa hapa ndipo umejileta mwenyewe. Pale nilikuwa sikuwezi, ila kwa hapa hakuna sali ya mtume. Wala hakuna kitu kipi ambacho shetani alifanya. Ni mwendelezo wa kile ambacho alikuwa amekiasisi tangu mwanzo. Tuendelea kumtumishi. Hawakuwa viumbe ambao wasingemheshimu Mungu. Hawakuwa malaika, anasema hivyo. Sisi sio viumbe ambao tunaweza tukakosea tusimheshimu Mungu. Mawazo yao yote yalikuwa matakatifu. Sisi Bwana, mawazo yetu ni nini? Matakatifu. Ni matakatifu. Hapakuwepo na uwezekano kwao wa kukosa kama ilivyo kwa Mungu. Tunaona Mungu mwenyewe kama akosei. Hata sisi hatukosei vile tuko vile kama nani? Hiyo tayari tu malaika kama ataamini hapo tayari naye ameshaingia kwenye mtego, nami utakuwa kama Mungu, si ndivyo? Kumbe wasijue hali yao ya kutokosa na kubaki wasalama ni kwa sababu ya hicho ambacho wao wanatafuta sasa kukiondolea mbali. Ukuu wa mwana wa Mungu kuwa sawa na ukuu wa Mungu. Ukuu wa mwana wa Mungu kuwa sawa na ukuu wa nani? Wa Mungu. Ulionekana kama kutokuwa na haki mbele za Lucifer. Okay. Ambaye alidai alipaswa kuabudiwa na kuheshimiwa. Kama mfalme huyu wa malaika angeweza kufikia nafasi yake sahihi aliyokwezwa, mambo mazuri yangekuwa yakiongezeka kwa jeshi lote la mbinguni. Sawa. Hapo nafikiri tutakuwa tumemaliza. Muda wetu mwenyekiti tumefika ngapi? Na? Bado 12. Bado 12. Nazo dakika za maswali na majibu. Okay. Ninaomba tusimame hapo sasa. Kama kutakuwa na swali hapa. Karibu. Asante jamani, Bwana ni mwema na wakati wote. Wakati mwalimu anatoa maelezo ya hapo mwisho,
kuna kipengele ambacho nimekisikia sikuelewa. Mwalimu, umesema kwamba wakati Yesu alipokuja hapa kwamba shetani alishindwa, alikuwa na azima ya kumuua kule mbinguni, ila alipokuja hapa akasema, sasa kule mbinguni nilikukosa, ila hapa hakuna cha mswalie mtume. Je, shetani ndiye aliyemuua Kristo? Karibuni. Swali jingine? Nijibu, karibu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 na aya yake ya 15. Anataka anaweza kusoma. 15 anasema, Ndio. nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Sasa baada ya dhambi anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, Na kati ya uzao wako na uzao wake. na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, Huo utakuponda kichwa, na wewe utaponda kisigino. na wewe utakuponda kisigino. Naposoma huo unabii wa Mwanzo sura ya 3, hapo kuna vitu viwili kama sio vitatu. Kuna swala la shetani ambaye ndiye aliyemtumia yule nyoka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba analeta udanganyifu pale Edeni, na utaona Mungu anapozungumza na nyoka anasema kwamba mimi nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo uzao wake, yaani uzao wa mwanamke, utakuponda wewe kichwa, bali wewe utauponda kisigino. Katika lugha ya unabii utaona kwamba shetani anapewa kwamba kazi atakayoifanya yeye, atataka kumuua Kristo na atafanya hivyo, lakini kwa kitendo cha kufanya hivyo cha kumuua Kristo itakuwa ni makusudi ya moja kwa moja ya yeye kuweza kuangamizwa nguvu zake. Yaani maana yake ni kwamba wewe unamuua mtu, lakini kwa kumuua kumbe umejiua mwenyewe. Kwa hiyo utaona kwamba shetani ndiye aliyemuua Kristo kwa kumgonga kisigino. Kumgonga kisigino ilimaanisha kumpatia kile kifo cha msalaba. Na utasoma vizuri kitabu cha Tumaini za Yote, anasema wakati wale Wayahudi walipokuwa wamekusanyika wakisema kwamba na asulubiwe na asulubiwe, nabii anasema waliokuwa wakipiga kelele walikuwa si watu wengi, bali ni sauti za majini, za malaika waovu, ndio waliokuwa wamezunguka pale wakipaza sauti zao. Kwa hiyo utaona kwamba mashetani ndiyo yaliyoamrisha kifo cha Kristo. Na sivyo tu, ukisoma Tumaini la Vizazi Vyote anasema kifo cha Kristo kilikuwa kimegonga kengele ya kifo cha shetani, kwamba wakati ambapo Kristo alikufa ndipo malaika walipotambua chuki ya Lucifer dhidi ya Kristo kwamba ilikuwa ya namna gani. Kwa maana kwamba alipomuua Kristo msalabani ndipo malaika watakatifu walipoelewa vizuri kwamba chuki ya Lucifer ilikuwa ni hatari na lengo lake ilikuwa ni kumuua nani? Kristo. Kwa kumbe lengo la kumuua Kristo alikuanzia duniani, ila mbinguni ilishindikana. Lengo la kumuua lilikuwa tokea huko, na ndio maana Yohana sura ya 8 ndio moja amenukua hapo. Biblia inasema alikuwa muuaji tangu mwanzo. Mwanzo wapi? Mwanzo wa pambano. Anaposema mwanzo hazungumzii wakati wa Edeni, ila anazungumzia mwanzo wakati dhambi ilipoanza kuinuka ndani yake. Kwa hiyo alikotokea hapo alikuwa muuaji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba swala la yeye kumuua Kristo lilikuwa ni la mbali sana, na ndio maana utagundua amekuwa akifanya mauaji mengi sana kwa lengo la kuhakikisha kwamba anammaliza Kristo, mpaka alipofikia lile lengo akahakikisha amemuua. Lakini kwa kumuua kwake ikawa ndipo nguvu za shetani pia zilipokuwa zimevunjwa, maana kifo cha Yesu kilikuwa kivunje nguvu za shetani. Kwa shetani angempiga na kumuua, lakini matokeo yake ingekuwa yamesababisha pia kifo chake bila yeye kutambua, sababu kwa kumuondoa mkuu wa uzima alimuondoa anayeshikilia hata uzima wake. Kwa maana yake uzima wake uliondolewa kwa yeye pia kumuua Kristo. Kwa shetani ndiye aliyemuua Kristo kwa njia ya dhambi alizokuwa amesababisha ndani ya Wayahudi, na matokeo yake Wayahudi wakaweza kumtumilia msalabani. Yes. Swali. Umeelewa? Nimeelewa kwamba
shetani aliwatumia Wayahudi. Yes. Mtumishi amejibu vizuri. Kulingana na swali aliloulizwa kwamba Shetani alikuwa anataka kumuua Yesu kule mbinguni. Mimi sielewi kwa sababu naamini mbinguni hakukuwa na kifo. Na naamini hata kwenye pambano sidhani kama kuna malaika walizikwa, kuna makaburi tu. Sababu kwenye vita sikutakuwa na vita, kutakuwa na kifo. Sina imani zangu kuongezea hiyo. Sababu mbinguni kama alipambana, hakuna aliyezikwa. Na yeye angepambana kupigana, hangeweza kuna nini? Angeweza kuua Yesu, sidhani kama angeweza kuua. Na hapa alikuja kuua mwili wa Yesu. Na alifufuka, alijaribu kusimama hapo kwenye kaburi na akashindikana akatoka. Maana shetani anamfahamu Yesu kabisa. Yaani yeye anajua nimeumba kupitia huyu. Anajua kabisa. Ila alikuwa mwanasiasa. Anataka kuharibu huku ili apate kusimama kama Mungu. Mimi sinataka nielewe tu hiyo kifo. Kwani kifo huko mbinguni, kwani shetani alipoanza kuitwa muuaji, maana that is a consequences. It's not really kwamba wakati alikuja hivi alikuwa anaua huko, lakini alikuwa muuaji ndani anakuja hata kuua mwanadamu. Sisi anatuua sisi, lakini sio malaika. Sidhani kama kuna malaika anaye kuzikwa. Karibuni. Karibu. Pia jibu tunalo huwa ile ya kuchukua second report. Mwalimu alipokuwa anazungumza alisema ya kwamba anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Kwa hiyo Kristo amechukiwa na shetani mbinguni, hapa amechukiwa. Na uhakika na hicho. Kwa hiyo shetani kamfanyia nini Kristo mbinguni? But kando na hiyo, nafikiria kuna kipengele ambacho ni cha msingi. Tunaishi, kitabu cha Matendo ya Mitume kinatuambia kwa Kiingereza, we live and move in him. Tunaishi na kudumu katika Kristo, sio? Kwa hiyo hamna jambo lolote ambalo utalitenda la uzima. Nazungumzia matendo ya uzima, matendo ya roho, matendo ya haki. Yes, I think that's the right way. Hawezi tenda chochote ambacho ni cha uzima kitachodhihirisha kuwa tunda la uzima isipokuwa Roho wa Kristo akafanya kitu gani? Akawa ndiye anayetekeleza ndani yako. Wewe umemruhusu kama chombo. Kwa hiyo hamna dhambi yoyote binadamu ataweza itenda au kiumbe yoyote atakao itenda dhambi yoyote bila kuwa Roho ya Kristo ndani yake. Kwa hiyo shetani ndiposa aasi na kuvunja sheria ya Mungu, hakuivunja bila kwanza kunyamazisha na kuua Roho ya Kristo iliyokuwa ndani yake. Kwanza anaichukia roho hiyo na tabia hiyo, lakini lazima kwanza aweze kunyamazisha Roho wa Kristo, na Roho wa Kristo ndio uzima wa nani? Ndio uzima wa Kristo, ndiposa aweze kuingia katika maisha ya dhambi. Kwa hiyo hawezi tena dhambi yoyote isipokuwa kwanza kabisa umemuua nani? Kristo ndani ya maisha yangu mwenyewe. Ndiposa kipengele cha kafara ya Adamu, si kafara ya Adamu, kipengele kile ambacho Adamu alipewa ya kumsaidia kuona kile ambacho amekitenda. Yule mwana kondoo ambaye Adamu aliletewa pale, kaweka mikono akatoa uzima, alikuwa anamwakilisha Kristo ajaye, Kristo aliyopo, Kristo aliyo wapi? Hiyo ni mada nyingine, lakini kwa kifupi yule mwana kondoo anamwakilisha nani? Kristo. Kuwakilisha kwamba dhambi ya Adamu itamuua Kristo au ishamuua Kristo? Ishamuua Kristo. Kwa hiyo dhambi ninapoitenda nimemuua Kristo ndani yangu. Hiyo nikimletea huyo kwenye mwili nitafanya vile vile ambavyo nimefanya ninapofanya kitendo cha nini? Cha uasi. Kwa hiyo mimi leo namuua Kristo ndani yangu ninapofanya dhambi,
na huyo huyo Kristo akija hapa nitafanya vile vile ambavyo Wayahudi walifanya. Bwana ni mwema na wakati wote. Muda wetu umeisha. Nimkaribishe mwalimu anapoendelea kufundisha. Sawa. Kwa hiyo unapokuwa katika hali ya kumejua kufanya dhambi, kuna sauti ndani huwa zinashindana mbili. Kuna moja inayokusukuma mbele, kuna nyingine inayokuonyesha uzuri wa hiyo dhambi na namna ambavyo itakuletea mafanikio, na kuna nyingine inakurudisha nyuma kwamba usifanye hivyo, inakuonyesha madhara utakayoweza kuyapata kutoka hapo. Unafikiri wakati shetani anafikiria kuasi, hiyo hali ya kushindana moyoni mwake haikuja. Kwa hiyo haikuwa rahisi kwa shetani kuasi kama ambavyo tunaweza tukadhani. Na kabla uasi huo, kwa hiyo haujadhihirika kutoka nje, tayari ndani alikuwa ameangamiza ile roho ambayo inazuia mtu kufanya mabaya. Na hiyo roho inayozuia mtu kufanya mabaya ndiyo roho ya upole na unyenyekevu ya nani? Ya Kristo. Sasa ukishaua roho wa mtu, ni nini umebakiza? Mungu la nje. Sasa lile ndio libebe pale Calvary wakaenda kuweka wapi? Kwa hiyo wale waliofanya pale matendo yale ya kwamba asulubishwe, kama shetani asingewaingizia ile roho yake ya kuua Kristo, wakifanya hivyo. Kwa hiyo kilichoua pale ni ile spiriti ya shetani, ndio walikuwa nayo wameipata baada ya kuwa wamekataa kwa msisitizo roho ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo hata wale waliua roho ya Kristo. Kwa hiyo tumefanikiwa kuishia wapi? Kuishia hapa. Sawa, vile tulikuwa tunaanza, tumeona dhambi ile ambayo ilifanyika mbinguni ni uongo, na uongo huo tutaendelea kuona baadaye ukiwa unamuhusu nani. Ndio hapo tulikuwa tunaendelea, hatujafika hapa, hatuja kumaliza hapa. Tutakapokuwa tumehitimisha hapo, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuelewa hata sisi kumbe leo tuko tunafanya pambano kuu na halijawahi kuwa na sura tofauti, ni hiyo moja. Tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Wanakuwa wanabarikiwa. Mungu aendelee kufundisha taratibu kwa para kwa tunahisi watu tuelewe. Sawa? Ni wapi tupige magoti kwa ombi. Tuombe.